Riri kamiti ya hamwe ya bugere ratho rimashiege shukari dhumugo kagoko furini mugaru na watho thietana berego kirewe kirikana nira hithira maministari ya mari watha nini abuge ishigo inishiaruguru wa furini moriti ya president Kenyatta atasho ki kinyari ya naihenya gotikiri rari ya mafati ya kuigirika ni maange dhaniruwa nao nini nyalo walewosa kiri tuyu na pifakwa na pifakwa. Mubuge mutumia kauntini ya Homa Big Gladys Wanga akidekithia minister wake na Henry Rotija hamuridhio amukurigina na kikihumukia waga guyo nikugodera kwa maafidha ya mariruguru wa ministry yake kwa maafidha ugania waigo TKRA vinyagia maafidha kuramata ishukiro shiamirigo kuma na aja wa fururi. We want to sound a warning that anybody who has been adversely mentioned and particularly the cabinet secretary for treasury who issued a gazette notice without putting any limits to the amount of sugar that can be imported and gave licenses to every Tom, Dick and Harry to import sugar into this country must be held responsible for his actions. We want the ministers who have been mentioned in that report to immediately step aside. You cannot give licenses that you will not be able to regulate, that you will not be able to supervise. Haujui ni nini meingia katika inchi hii unatoa leseni kwa ole, kwa kiolela. Abugia ya ohoma kirira presidento nyiti barua amwa huwa oregani utigira gotigira ihiare tana ina manio makiuga ugumania nedho itafatie konyiti danio na adorili osho them. The minister Rotich, please save Kenyans energy, save parliament time and resign before we even discuss that report next week. The people who did not ensure that we have sugar of good standards, the person who was in charge of the Kenya Bureau of Standards must also take responsibility. Minister Henry Rotich na muruna yori ya wari minister wa ori midhirikari ni hituku Willy Bett makuruhane yeti unagwetikira horifi ya shara kiube kure shukari farorini dhegia wa hidari ya rea heanito kuine kirina odoyo kia kanya shukari utakinyine ile kure hogo kufurine. Girifo Otira Kameme TV, Retoria Kone Mwaura, Wadongo.